Mariakani buda unafanya nini basi kule Mariakani basi alikupoa buda basi yani kwa gani yani baridi anakwambia hewa ya kule aliko sawa kule sikiza nikwambie kila mahali baridi sikiza nikwambie wewe kama unatoka kule umesema unatoka wapi Mariakani kule town kule na najua hata hiyo kazi ambayo uko unafanya kazi gani sina ya kuzolea mavi buda tao mkoroga wewe kuzolea mavi ile kwambia mimi najua kazi nyingi za kule ni hizo. Ataongea nini huyu? Hakuna kazi nyingine. Anadanganya. Ameenda akajipaka paka mavi yake sasa hivi mida zake. Akaanza fresh akaja wacha kule mimi jamaa kijijini. Kule mimi kule basi niko kama dereva vipi? Wale hiyo kazi alisema dereva. Angalia mimi kule nilikuwa nafanya kazi ofisini kule. Kazi ofisini gani wewe? Sale au basi ni wakutandiko. Wakutandiko. Mbona sasa wakutandiko? Wakutandiko. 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 Wakutandiko.